hawafai kutolewa na ni kukiuka sheria, na yule ambaye tutapata kuwa na tunawachunguza wakifanya jambo hili tutawachukulia hatua, na wale ambao wanasambaza maneno haya pia sheria inasema wanafaa pia kuchukuliwa hatua. Ni jambo kila mtu anafaa kuelewa, na si mimi nimeitunga hiyo sheria, sheria iko na imekuwa siku nyingi. Asante. Hawafai kutolewa na ni kukiuka sheria, na yule ambaye tutapata kuwa na tunawachunguza wakifanya jambo hili tutawachukulia hatua, na wale ambao wanasambaza maneno haya pia sheria inasema wanafaa pia kuchukuliwa hatua. Ni jambo kila mtu anafaa kuelewa, na si mimi nimeitunga hiyo sheria, sheria iko na imekuwa siku nyingi. Asante. Hawafai kutolewa na ni kukiuka sheria, na yule ambaye tutapata kuwa na tunawachunguza wakifanya jambo hili tutawachukulia hatua, na wale ambao wanasambaza maneno haya pia sheria inasema wanafaa pia kuchukuliwa hatua. Ni jambo kila mtu anafaa kuelewa, na si mimi nimeitunga hiyo sheria, sheria iko na imekuwa siku nyingi. Asante. Hawafai kutolewa na ni kukiuka sheria, na yule ambaye tutapata kuwa na tunawachunguza wakifanya jambo hili tutawachukulia hatua, na wale ambao wanasambaza maneno haya pia sheria inasema wanafaa pia kuchukuliwa hatua. Ni jambo kila mtu anafaa kuelewa, na si mimi nimeitunga hiyo sheria, sheria iko na imekuwa siku nyingi. Asante.